Hakuna kitu kilichonichukiza kama Mheshimiwa Tundu Lissu kuvuliwa ubunge, na hakuna kitu kilichonichukiza zaidi pa aliposema kwamba mshahara wake umestu. Kwa nini? Amekosa nini? Eti hawajui alipokuwa. Kwa hiyo kumbe amjui hata alipigwa risasi. Haya ni yale yale tu, hii Tanzania itabaki kuwa ile ile. Lazima tumuunge mkono kwa kila jambo Mheshimiwa Tundu Lissu, na nina mengi ya kuongea, ila acha ni nyamaze kwanza.